Asante sana kwa kuchagua Triple Media kuifanya kuwa sehemu ya kupendwa kabisa ya kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, lakini pia bila kusahau zile story kuhusiana na interviews mbalimbali za wasanii au superstar katika tasnia ya muziki pamoja na tasnia nyingine za michezo ambazo huwa tunakusogezea hapa masaa 24. Cha msingi hakikisha kwamba umesubscribe na unatani onela notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata ule uhondo taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa. Siku ya leo majira ya saa 7 kamili za mchana, shirikisho la soka Tanzania bara nazungumzia TFF, yani Tanzania Football Federation, ambalo limetoa tamko rasmi, na tamko hilo likuhusiana na kuajiriwa kwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na kupitia taarifa ambayo shirikisho la soka limesema ama limeandika kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Twitter, wamesema kwamba taarifa kwa umma, shirikisho la soka Tanzania TFF linamtangaza bwana Adel Amloche mwenye umri wa miaka 58 kuwa kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars. Kocha Amloche, raia wa Mbeligiji mwenye asili ya Algeria, ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika baada ya kufundisha klabu na timu za taifa katika ukanda wa kusini, mashariki, kati na kaskazini. Amewahi kuwa kocha bora wa Afrika Mashariki mwaka 2013 wakati akiinoa na kuipa Kenya Harambee Stars ubingwa wa Sikafa Challenge, na kabla alifika nusu finali mara mbili akiwa na Burundi. Akiwa na Harambee Stars pia aliweka rekodi ya kucheza michezo 20 bila kupoteza. Lakini pia kocha Amroche amewahi pia kuzinoa timu za taifa za Equatorial Guinea, Botswana, Libya na Yemen kwa nyakati tofauti tofauti. Akinoa DC Motemapembe aliwezesha kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, akiwa ameipa mara mbili ubingwa DR Congo na DR Super Cup. Lakini pia uzoefu mwingine kwa klabu amezifundisha RS Cuba, USM Alger alizowahi kuzichezea na MC Ajax ambazo zote ni za Algeria. Aidha, kocha Adel Amroche ni mkufunzi wa walimu wa pro licensi wa shirikisho la soka Ulaya UEFA, akizalisha makocha wengi bora barani Afrika na ana uzoefu mkubwa katika soka la vijana, kazi aliyoifanya kwa zaidi ya miaka 10 nchini Algeria na Ubelgiji. Kocha Amroche anayezungumza lugha za Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili kwa nyakati tofauti, amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi na michezo katika klabu za Ubelgiji na Ukraine. Lakini pia kocha mwenye UEFA Pro License na shahada ya uzamili katika kuwasoma watu na utimamu, Masters in Economics in Physics and Activity, Amroche pia amekuwa akifanya kazi za kufunzi pia kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF, katika uzalishaji wa walimu wa soka. Katika wakati wote wa mkataba wake, Amroche atalipwa mshahara na serikali kama ilivyoainishwa hapo juu. Hii imetolewa na Clifford Marion Dimbo, ambayo ni ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, ikiwa ni Machi 4 mwaka 2023. Na hayo ndio nimekusogezea kuhusiana na kocha huyo mpya ambaye Aden Amroche alipewa mkataba rasmi na shirikisho la soka Tanzania TFF kukinoa kikosi cha timu ya taifa, yani Taifa Stars. Ni Triple Media, endelea kusalia nasi kwa ajili ya update mbalimbali za matukio ya kimichezo ambazo tunakusogezea hapa.